mimi sitaki kufanya hesabu ya kuanguka. Na kuna watu wengine, siku hizi nimeokoka, lakini kabla niokoke. And my brother Moses Kuria, relax. Hakuna mlango Mungu anafunga bila kufungua hiki. Kaate huo. Yeah, we wish you well. Jameni, situfanye umoja ya kutetea miradi yetu ambayo imesimama. Tufanye umoja wa viongozi wa Mount Kenya ikuamue hiyo mradi. Moses Kuria amesema kwamba atakuwa kwa kinyang'anyiro 2027. Na Moses Kuria ni cabinet secretary mwenyewe alifutwa kazi. Ni rais anamuona afai. Je, wewe unamuona kama atafaa kwa nini? Unamuona kama atafaa kwa yeye ni president wa 6 wa Kenya. Mimi unajua mwanasiasa sasa hivi ukienda kwake mwambie wewe acha kufanya mambo ya siasa, hakuna sehemu utaenda, anaweza kukupiga risasi. Lakini Moses Kuria anataka nimwambie ukweli. Moses Kuria hakuna sehemu anaenda. Hakuna sehemu anaenda. I believe or not. Na kuambia Moses Kuria hata kama ataimba mchana na usiku, hata kama atateki Mount Kenya iwe ni yeye, mimi naona ni ndoto ya mchana bwana. Sasa wewe unaonaje yeye ataingia president venye anasema kwamba Mungu atamfanya? Hatumkanushi Mungu, maanake Mungu na miujiza. Lakini vipi unaona kama wewe utajikuta unamwekea tick ama ra? Kwangu mimi kusema kama Moses Kuria alianguka Central kama mbunge kama mbunge kwanza, salingangania ubunge na akaangushwa na Ruto akamsaidia akakuwa CS ambayo hakukuwa na uwezo wa hiyo, alifanywa favor. Sasa kama favor alianguka ubunge akafanywa favor na akapata UCS, na sasa pia UCS ukamshinda na akarudi nyumbani, tumeona amepewa wizara mara mbili, akigeuzwa hii akatolewa kwa wizara hiyo akapewa nyingine, na zote mbili zikamshinda. So anaweza kukangania hawa wa Kenya wote kama rais, kama wizara mbili tu zilimshinda, akatolewa hii akapewa hii na ikamshinda. So kwangu mimi sioni kama kuna future ya Moses Kuria. Ule sio kiongozi. Moses Kuria ndiye ametuletea mambo na kitambulisho kulipwa, ambaye mimi ni Mkenya mzalendo nalipa kitambulisho katika nchi yangu. Sasa yeye kama kila kitu akati alikuwa wizara, alikuwa waziri, vitu ambaye ni muhimu za Kenya anataka alipishe. Sasa mimi akisimama president, Moses Kuria yeye mimi najua atataka mpaka kuku hata mayai yake. Kwa hivyo mimi kama Mkenya sitaki Moses Kuria apate yani uongozi wote katika Kenya hii. Na venye ameshapelekwa nyumbani hivyo, na akae hivyo hivyo nyumbani, na akae hivyo hivyo, na tusikie tena Moses Kuria katika Kenya hii. Kwanza Moses Kuria yuko na kitu naitwa ubaguzi na kasumba ya kwao, yeye ni Mount Kenya sijui nini. Kwanza kuna kasumba, yeye na Gachagua tofauti yao hata sioni, isipokuwa Moses Kuria yeye. Yeye hata wakati Raila alikuwa anataka kiti ya president, Moses Kuria alikuwa anaongea kuhusu baba vibaya akisema heri tupige Raila mawe tumuue, watu wajaluo walie siku moja mbili tatu. Hatuwezi sema mambo na Moses Kuria bwana. Usitulete story ya Moses Kuria hapa, na hii mada ya Moses Kuria hatutaki kabisa. Na ifunikwe kama wale kama ule mjela alitoroka ule aliwa watu kule Kware. Ikuwe kama story ya Moses Kuria, yani isitusahau story ya Moses Kuria kabisa. Na izikwe na tuchukue sanduku mambo ya Moses Kuria. Hatutaki Moses Kuria sisi. Mimi kama mjaluo sitaki Moses Kuria. Tena kama Mkenya sitaki Moses Kuria katika hata sitaki kusikia tena simama kitu. Sasa pale Central tumeona Moses Kuria na Kenya mzima akisema ako kwa kinyang'anyiro 2027. Yes. Dreaming of being a leader is not bad. But what the problem is how to actualize in the leadership. Moses Kuria amekuwa Kenya hii na mara nyingi tumeshasikia siasa zake. Na nipata nzuri. Mimi sijaona ni kitu gani kipi ambacho Moses Kuria anaweza kusema ambacho kinaweza kuonyesha kwamba Moses ni mtu wa watu. Because kama kuna mtu ambaye amekuwa na vulgar language, is one by the name Moses Kuria. Kama kuna mtu ambaye ameonyesha ukabila, is one by the name Moses, nani Moses Kuria. Unanipata vizuri? Sasa there is nothing ambayo Moses Kuria anaweza kutuambia kwamba hata kama 2027 anataka kuwa rais wa nini? Wa Kenya. Amesha deliver nani?
Na nipata vizuri kwa sababu kuna mambo mengi, kuna kama kuna inflammatory remarks. Ni Moses Kuria ndiye amekuwa akisikika Kenya hii akitoa matamshi ambayo inaweza kuwasha moto Kenya hii. Na nipata vizuri. Then we don't expect such like a person to be a leader or to be a president in the future. Na nipata vizuri. Sasa Moses Kuria, yes, he may wish to be a president, but it is upon the people of Kenya to decide kwamba yeye anastahili ama hastahili. Bado kuna safari kubwa sana. Bado yuko na njia ndefu sana. So afadhali afikirie kitu kingine rather than going for presidency. Unasikia? Bado hawezani nayo. Okay. Na pale central kwetu, yes, unapata kuna sasa hivi kuna watu wengi, yes, yes, wako na tamaa uongozi. Tamaa si baya, umesema. Uh-huh. Unaona vipi? Tutatomboa ama tuko na mmoja ndio tutatomboa? Okay, central central now tunasema ya kwamba the house of Mumbi is divided. That's the truth of the matter. The house of Mumbi is divided. Now katika division hii they may not be able to achieve what they want. Nanipata vizuri. As a good example tukianza na Moses Kuria. Nanipata vizuri. Like the DP president, nanipata vizuri. The DP president DP mwenyewe pia amengangana. Amengangana mpaka sasa hii and is still struggling to have Mount Kenya behind him. Nanipata vizuri. Na bado hajakuwa successful. Nanipata vizuri. Which means pia anajipanga kuwa nini? Kuwa katika debe 2027. Nanipata vizuri. Habari yako? Mzuri sana. Una kama Moses Kuria venye anasema atakuwa kwa 2027 kwa president, kama watu watampea kura, kwa sababu anasema anaamini Mungu atamfanya yeye rais wa sita wa Kenya. I personally katiba inamruhusu asimame. Hapa Kenya hakuna restrictions. Allowed, he can just contest like the way huyu mwingine anaitwa Wachakoya. Alisimama na alikuwa na samabangi bangi, lakini serikali bado alimruhusu tu. Tukiangalia kulingana na joto ya politics yenye iko Kenya hii. Je, Moses Kuria akuwa ni mtu mwenye alifutwa kazi, hajapewa nafasi kingine kwa serikali. Je, unaona kama Wakenya watampea nafasi? Kwanza kabisa na kitu yenye naweza sema ni charity begins at home. So kama atakuwa na parking ya Mount Kenya yote kwa jumla, hiyo ita reflect kwamba he is also accepted in other regions. Lakini sasa Mount Kenya wakimreject, hatakuwa na nafasi. Na je, kivipi? Igawa sitaki kujua utachagua nani, hiyo ni siri yako. Je, kama wewe unaona kama unaweza inaweza kuwa option yako kuchukua Moses Kuria? It is too early right now. Kujua hata Ruto mwenyewe sitani kama nitamchukua. It's too early. Hata huyo president mwenye amekalia. Sasa wa Kenya hawamtaki. Hawamtaki, they are tired with him. What of Moses Kuria? Nani kajako asimame, Ndindi Nyoro asimame. Kama hawana umoja watakuwa wamepoteza, na Kenya ni kubwa, si hapo Mount Kenya peke yake. Watakuwa wamepoteza hiyo nafasi. They will not be able. If they want to win this election, Mount Kenya must come together as one.